Bismillahi rahmani rahim, assalamu alaikum, karibuni tena Fatis Cooking, na leo naletea upishi wa mbatata nyekundu. Ila kabla yote usisahau kusubscribe, kulike hii video, kushare, kucomment na pia kwenda kunifollow Instagram Fatis Cooking. Tatumia ukwaju kikombe kimoja, nimeuchemsha, then nikakamua ndo nikapata rojo hilo hapo. Na hapo nina mbatata nimetumia nusu kilo, nimezichemsha kwa chumvi, then nikakata vipande size hiyo hapo mnayoona. Na hapo tuna mafuta ya kupikia kiasi, thumu na tangawizi kijiko kimoja, tomato paste vijiko vinne ama kile kipakti kimoja, na pilipili manga. Kwa kwanza tutaanza kuteleka sufuria katika moto, then tumimini yale mafuta yetu. Nimetumia kama vijiko vinne kwa kipimo hichi cha mbatata nusu kilo. Then tutaanza kukaanga ile thom na tangawizi. Hakikisha moto wako sio mkubwa sana, kwa sababu mafuta yako yasipate moto sana, yasipate size tu, ili kitunguu chako kisiungue. Then tutaweka ile tomato paste, kitunguu thamu na tangawizi nimekikaanga takriban kama kwa dakika mbili hivi. Then nimemimina ile tomato paste, nayo pia tutaikaanga kama kwa dakika tatu. Usifanyie haraka ili tomato paste yako iwe nzuri. Hakikisha dakika tatu zimefika, na kama sufuria yako inagandisha kama yangu, basi jitahidi usiachilie mkono wewe unakoroga koroga. Then tutamimina ile pilipili manga. Pilipili manga sio lazima, ila ni vizuri kuweka, inakuwa inatoa harufu nzuri. Then utakuwa unakoroga koroga kama hivyo, ili isishike chini tomato yako pamoja na thumu na tangawizi isishike chini. Then baada dakika tatu tutamimina zile mbatata zetu. Na mbatata zako unavyozichemsha, hakikisha kwanza unazichemshia na chumvi, halafu pia ziive kwa asilimia zote 100, lakini zisivurugike, ziwe size tu, ili zisije zikapondana pondana wakati wa kuchanganisha. Na kwa kuchanganisha mie naona urahisi wangu ni kupetapeta kama hivyo, situmilii mwiko. Na hisi kwangu ni kitumilia mwiko na ziponda ponda, na ndo maana nimetumilia kupetea petea. Na sasa tamimina lile rojo letu, kama nilivyosema tatumia kikombe kimoja, huo mwingine umebakia nitaweka kando. Na then nitapetapeta ili nihakikishe kuwa rojo limechanganyika na mbatata vizuri. Hapo nimepunguza moto kabisa, nimeweka namba moja, kwa sababu tunataka rojo letu likolee vizuri katika mbatata. Na hapo naweka rangi nyekundu katika mahitaji ya kwanza. Nilisahau kutaja rangi nyekundu, lakini ni lazima kuweka rangi nyekundu kwa sababu ndo linaleta jina halisi la mbatata zetu, mbatata nyekundu. Kwa hiyo rangi ni muhimu kuweka. Utachanganya ama utaacha zikolee kwa takriban kama dakika tatu, kwa sababu kila kitu kimeshawiva. Then utaziepua. Kama mnavyoona mimi nimeziepua na nimesha serve tayari, ni nzuri sana. Unaweza ukala kwa boflo, unaweza ukala hivyo hivyo, ni tamu sana. Natumai utajaribu kupika hili pishi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Bye.